Bismillahirrahmanirrahim. Aya kuhusiana na kutoa kwa ajili ya Allah Taala. Ni uongofu kwa wacha Mungu ambao huyaamini ya ghaibu na hushika swala na hutoa katika tulivyowapa, na ambao wanayaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, na akhira wanayakini nayo. Hao wapo juu ya uongofu utakao kwa Mola wao mlezi, na hao ndio waliofanikiwa. Al-Baqara 2-5. Qurani ni uongofu kwa wale ambao wanamhofu Allah Taala kwa wazi. Yule ambaye hamhofu bwana wake na wala hamuoni bwana huyo kama ni bwana mkubwa, na ambaye hamfahamu muumbaji wake, hawezi kuiona njia iliyoonyeshwa na Qur'ani tukufu. Anaweza kuiona njia ni yule tu mwenye uwezo wa kuona. Vile vile mtu ambaye moyo wake umekosa hofu ya Allah hana heshima kwa ajili ya maamrisho yake. Kusimamisha swala ni kuswali kwa unyenyekevu kamili, kufuata njia zilizoelekezwa na kutekeleza masharti yake ya muhimu. Haya yameelezwa kwa urefu katika kitabu cha Fadhila za Swala, ambamo ndani yake nimeakili maneno ya Ibn Abbas radhiallahu anhu yanayosema kuwa kusimamisha swala kunafungamana na kurukuu vizuri na kusujudu, kujaza moyoni fikra na unyenyekevu wa Allah, kulingana na Katadha rahmatullahi alayhi. Ukamilifu katika swala huweza kupatikana kwa kuiswali katika wakati wake halisi, kuchukua udhu vizuri na kurukuu na kusujudu katika namna inayofaa. Pato kubwa la mtu ni kupata mafanikio falah yaliyotajwa katika aya ya juu hapo. Hao ndio waliofanikiwa. Hii ina maana ya mafanikio na utukufu katika mambo ya kidini na kidunia. Imam Raghib rahmatullahi alayhi ameandika kuwa mafanikio falah katika hali ya kidunia ina maana ya kufika ubora katika mambo maalum ya maisha ya kidunia, starehe za kudumu, kuridhika na heshima. Mafanikio falah katika maisha ya akhira yamo katika mambo manne. Ya kwanza, maisha ya milele. Ya pili, utajiri ambao hauna mfano wa umaskini. Namba 3, heshima ambayo haina dalili ya udhalilifu. Namba 4, elimu ambayo haina aibu ya ujinga. Kwa upande wa mafanikio kamili, mafanikio yako katika kiwango chake kikubwa kabisa katika maisha yote ya kiroho na ya kidunia.